Shikamo mpenzi mtazamaji wangu, bila shaka natumai uboeri wa afya kwenye mazingira yako pale pale ulipo napo weza kupokea habari hizi. Kumbuka hii ni Zap TV kwa habari mufti za hivi punde. Karibu. Kiongozi wa chama cha Waipa Kalonzo Musyoka aliyepia mshirika wa Azimio la Umoja, mnamo Oktoba 24 ameweza kufichua kuwa wako tayari na mipango kabambe kuliteua baraza lao la mawaziri punde tu Raila atakaporudi humu nchini Kenya. Kiongozi huyo wa Waipa akiwa anahutubia wa Kenya akiwa upande wa Homa Bay, magharibi mwa Kenya, isema kuwa anamsubiri kiongozi wake Raila Odinga rudi nchini ili waweze kutangaza baraza lao la mawaziri kama njia moja ya kutekeleza wajibu wao kama viongozi wa upinzani. Akiendelea kuhutubia wananchi huko Homa Bay ili kuhakikisha kwamba nimewafanyia Wakenya kazi wote kwa ujumla bila kupaguliwa kwa vyovyote vile. Nikimnukuu basi, Kalonzo aliweza kusema hivi: "When Baba comes back from abroad, we are going to announce our shadow cabinet because we want to hold them to account, complete with our own budget, which will be presented." Kalonzo alisema. Aliweza kumaanisha hivi: Baba akirudi, tutatangaza baraza letu la mawaziri kwa sababu tunataka kuwapiga msasa. Tutakuwa na baraza lenye hadi bajeti. Ni lazima tuwapige msasa kwa sababu tuko tu na inji moja. Tumiliane kwa sababu hatuna inji ingine. Ni hii tu na tuweze kumuomba Mungu. Huku akiendelea kuhutubia raia, Kalonzo aliweza kuweka adharani kuwa kando na kukubali kuwa Ruto ndiye rais wa Kenya, kushindwa kwa Raila kulisababisha majonzi makubwa kwake sana, na pia ilikuwa ni jambo la kuachoma roho wengi mno. Tangu Raila Odinga akose kuingia ikulu, alisema ni Mwenyezi Mungu tu pekee basi aliye na majibu, mbona mambo ikaendea kiusege mnege kadri na matarajio yao. Aidha, Kalonzo amemtaka Rais Ruto kuwa na heshima kwa upinzani, akisema hata yeye ilikuwa ni bahati tu kushinda uchaguzi wa Agosti 9, jambo ambalo hata yeye rais hakuwa analitarajia kamwe. Endelea kusikiliza Zap TV kwa habari zinazokuguza wewe na mimi katika ulimwengu huu wa kisasa. Kumbuka uweza kusubscribe katika Zap TV ili usiweze kukosa habari mwafaka zinazokuhusu wewe na mimi zinavyotokea sasa. Shukran kwa chokocho kwa nami. Popote pale ulipo, Mwenyezi Mungu akaweze kukujalia katika njia zako. Amani ya Mwenyezi Mungu basi ikaweze kuzingira na kukufuata milele daima wewe, familia yako na wale marafiki zako na waenzi. Shukran kwa chokocho. Hii ni Zap TV. Karibu tena.